Mafuriko ambayo kwa wiki kadhaa sasa yameendelea kusababisha mateso makubwa kwa wakazi wa kaunti ya Tana River. Zaidi ya familia 3127 zikiachwa bila makao baada ya mafuriko kuathiri kwa kiasi kikubwa maeneo ya Tarasa. Na katika hii kijiji mahali ambapo tulipo, hii kijiji ni kijiji ambayo kwamba iko na nyumba 103. Pia tuko na Odhole iko na nyumba 300. Na pia ukienda upande wa pili tuko na Mwanja. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Samicha, Odhole, Mwanja na Handaruku ambako shughuli za kawaida za maisha zimetatizika. Hii hapa ni kambi ambayo ni ya vijiji viwili. Tuko Kijo Farm hapa 43 households. Alafu tuko na Bularahama 70 households. Zote ziko hapa. Tana Delta, mamia ya familia zimelazimika kuhama makazi yao baada ya nyumba na mashamba yao kusombwa na maji ya mafuriko. Maji umebeba sisi hako kwa nyumbani tumehama. Huduma za elimu na afya pia zimeathirika, huku baadhi ya shule na vituo vya afya vikisalia kufungwa kutokana na barabara kuharibika. Economically watu mashamba imeenda na maji na shule imeathirika. Kwa hivyo hata ndio mnapata watu hata wameathirika, wengi wamevuka, wako pale kwa makambi. So far hakuna mashamba ambayo iko. Kwa hivyo economically watu wamekuwa shut down. Wakati huo shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti linaendelea kufanya tathmini ya uharibifu na kusambaza msaada kwa waathiriwa. Hata hivyo, juhudi za kuwafikia baadhi ya wakazi bado zinakumbwa na changamoto kutokana na barabara nyingi kukatwa na maji, hali inayowalazimu wahudumu wa misaada kutumia boti kufikisha huduma katika maeneo yaliyozingirwa na mafuriko.